Waziri ya ardhi akaunti bwana injinia Kihaki, ingilia hapo kwa maana sisi amesema sisi hawezi hapo kwa maana sisi iko kwetu, na ile watu ambao wanataka kuleta mchezo sisi iko tayari kurudisha kwa njia yote ambayo anatakikana. Personally, I was born here. That is back in 1997. So we have been going through a lot of challenges from our neighbors. Kuna kesi ambayo ilipelekwa kotini, that is back 2010. Tuko na makaratasi yote na tunasema ya kwamba hatuko tayari kwa vita. Hatuna shida na serikali yetu ya county, hatuna shida na national government, tuko na shida ya watu wanne peke yao. Tunalilia serikali wetu atuingililie hapo, kwa sababu sisi makuka zetu wanasaliwa hapa. Sasa sisi tunaenda wapi jameni?